Habari ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi tena. Jina langu naitwa Hassan Hamis Hafiz, naibu waziri wa afya. Leo nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi yetu ya NCD kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuja na utafiti maalum utakaofanyika wa kuhakikisha kwamba vyanzo au viashiria au sababu zilizopelekea watu kupata maradhi yasiokuwa ya kuambukiza NCDs. Kwa kwanza kabisa naomba kutuafuzia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima sote kukutana hapa, lakini mbili kwa shukuru sana taasisi yetu ya NCD inaongozwa na Dr. Omar Mohamed ya kuja na hii wazo la kuona kwamba haya maradhi yasiokuwa ya kuambukiza, ukiangalia sukari, pressure na mengineyo, ndio chanzo kikubwa kinachosababisha vifo kwa wananchi wetu wa Zanzibar, lakini sio Zanzibar tu, Tanzania kwa jumla na bara zima la Afrika hasa ukizingatia. Lakini cha kushukuru kwamba nchi za wenzetu maradhi haya yamekuwa sio tishio, lakini hapa kwetu haya ni maradhi ambayo yanasababisha kifo siku hadi siku. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja na wazo hili la kuhakikisha kwamba wanakwenda kuyafanyia survey, kutafuta vyanzo vyake. Tunapojua vyanzo, tutajua jinsi gani tuweze kujilinda na maradhi haya ili tuepukishane na vifo vitakavyo lazima. Lakini mbili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi kwa azma yake njema ya kuhakikisha Zanzibar kutakuwa na huduma bora ya afya. Hii yote ukiona hii taasisi ya NCD kuja na wazo hili kuhakikisha kwamba kuweka kuya cement yale maneno ya Mheshimiwa Rais anosema lazima Zanzibar ifike wakati tuweze kutoa huduma bora. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa azma yake hii yote ni kutekeleza kwa vitendo azma yake njema ya Zanzibar kutoa huduma bora ya afya. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyojua hali ya ugonjwa maradhi yasiokuwa ya kuambukiza yani NCDs, maradhi ambayo ni sukari na pressure na mengineyo, imekuwa ni hatari kwetu na kwa wananchi wetu Zanzibar sote. Na ukienda katika hospitali zote sasa utakuta watu wengi wanapanga mistari pale, basi wanaumwa aidha na sukari, pressure, na ndio maradhi kama sikosei ambayo yanasababisha kifo au vifo kwa wingi hapa Zanzibar. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, kuna viashiria vingi vinavyosababisha maradhi haya ukizingatia vingi. Viashiria ambavyo vinaonesha kwamba vinasababisha maradhi haya viko vingi. Sasa leo kuna huu utafiti ambao utafanyika hapa Zanzibar, lakini utafiti wa aina hii ulishafanyika Tanzania bara, ulifanyika 2011 na Zanzibar ulifanyika 2012. Hii yote ni kuonesha jinsi gani taasisi zetu za afya ziko vizuri katika kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa maradhi ili tupate kuyatibu. Bila kujua chanzo cha maradhi hatuwezi kujua jinsi gani tunaweza kutibu. Lakini ndugu waandishi wa habari, kuna sababu mbalimbali zinazopelekea vile viashiria vya kwa nini mtu anaweza kupata maradhi haya. Mfano, uvutaji wa sigara, uzito, pombe, kutofanya mazoezi, kutakula vyakula bora kwa mfano mboga mboga, matunda, samaki na white meat na mambo mengine. Haya mambo yote haya unapoyakosa mwanadamu unaweza ukapata maradhi. Kuna kitu kinaitwa obesity. Unapoingia katika obesity. Kwa hivyo ukiangalia watu wengi tumezoea usubuhi ukiamka ukapata supu kongoro, jioni upate chips bila kufanya mazoezi. Haya yote ni vitu vya kula hatarishi. Kwa hivyo nashukuru sana wananchi tujue kwamba tunakula vyakula hatarishi, vyakula ambavyo vinaweza vikasababisha maradhi ya NCDs, maradhi yasiokuwa ya kuambukiza. Ndugu waandishi wa habari, jumla katika utafiti huu nyumba zitakazopitiwa au kaya jumla yao zitakuwa ni 540 kwa Zanzibar nzima, lakini kwa Unguja zitakuwa jumla yao ni 360 na kwa Pemba zitakuwa 180. Hizo ndizo nyumba zitakazopitiwa. Sasa ukijumlisha hapo utakuta nyumba 540 zitapitiwa kwa Unguja na Pemba. Katika kufanya utafiti huu kutakusanywa taarifa mbalimbali ikiwemo utumiaji wa pombe. Mwananchi anaweza akaulizwa anatumia pombe, asione tabu kutoa taarifa ya ukweli, kwa sababu bila kupata data au taarifa tutashindwa kukaa na kufanya tathmini ya jinsi gani maradhi yatatibiwa. Utumiaji wa tumbaku yani uvutaji sigara na mambo mengine pia wataulizwa. Chakula, jinsi wanavyokula chakula, mfano mboga mboga, matunda, samaki na mengine. Hayo ni maswali makubwa ambayo yataweza kuwa yanaulizwa ili zipatikane taarifa sahihi ili kuweze kufanyika maamuzi yaliyo sahihi dhidi ya kutokomeza maradhi haya. Lakini kadhalika kutakuwa kuna kuchukuliwa vipimo vya pressure, vipimo vya sukari,
vipimo vya meno na mambo mengine. Kwa wananchi wao tayari katika kutoa mashirikiano katika kuchukuliwa vipimo hivyo. Vipimo vitakuwa vinachukuliwa ili tuweze kujua jinsi gani watu wetu wanaweza kwenda kuatibu hao, wanaweza kuja na taarifa sahihi ya kujua jinsi gani tunaweza tukakabiliana na maradhi haya ili tuepushe vifo visivyokuwa vya lazima.